Bea bwana. Wewe na unaniharikisha anga acha. Unicho inawaka tasinda kitu mocha. I have things to do bwana. Kwani unafikiri kwa ndio kasi yako nikuja kufanya hapa Nairobi? Unacho usini fanyise kichwa siphoning. Umenisiphoni maisha yangu, umesiphoni pesa zangu, umesiphoni chakula, umesiphoni mapenzi, umesiphoni kila kitu kwa maisha. Pole pole kwa futi zote. Pole si dawa utaniambia nimefikwa na nani? Kwani kuna sikia relative yangu umesikia mekufa unakuja kuniambia mabore hapa. I don't want your soul. Fikita, in fact mimi nataka kukuachuka. I want to leave you. You have become too much. Umeleta huku kuku. Umeleta kucha kuniacha huku. Story ni yako mani yangu. Si mimi ndo nimekuleta hapa. Eh. Kukuachuka na kukuachuka. One. Because you stagnated my life. Kama ile match ya swambu. Maisha sisongi mbere. Nikienda one step in front unanirudisha tena nyuma. Hapo kutoka tukutana hakuna kitu yote mzuri nichai kufanyia. Kama nini kunioza mguu na kukula chakula yangu? Na kukura pesa zangu na bedroom. Bedroom kwani tutashindanga mali moja ni bedroom? Usaini na mali mapenzi imekura imelipa school fee. Ama usaini na mali mapenzi imelipa nyumba at bedroom. Sasa hiyo ndio strong point yako. Bedroom mwanaume msima na meno 32 of 18 years umefikiria tu bedroom. Sasa ile wanakuwa wanaume wenzako wanachenga maplot wanachenga mafrasi wanachenga mapalace. Wewe uko hapa unaongea tu ya bedroom. Are you not ashamed of yourself? Nyapoke uchife nyami ni cold tu huko nje. Cold? Cold? Sasa hiyo cold inafanya pu. Wacha niteme hiyo pigiji kwa njugu karanga hapa. Tali nikaenda njugu karanga wiki mbili. Ninataka anje. Umenileta huku niambia nini? Nimekuleta hapa kuambia mimi nakuachuka. Nyota yangu inaenda jini. Nikikaa na wewe hakuna maendeleo niko nayo Fikita. Na huku nje opportunities na nipita tu. Naona masponyo wako kando yangu wananinusia ati because nasema niko na pwana kwa nyumba na katana na masponyo. Naona ridgeman hapa nje wananikataa ati because niko na pwana. Pwana mwenyewe ni maua fraga. Wewe unachogwa ni fraga. Pia mimi wasichana wangu wananitaka na nawakataa. Wanakutaka si uende uko na nini ya kuwabatia? Si pengine ufulise uko na nini ya kuwabatia? Na afulisa limiti yako imefika 1000. Nimesema mapenzi haitatulisa. Napoke tuache mambo mingi. Give me another 10 years kama auto kuni unaendelea kwa life yako utaniwacha. Unaongea tu ya 10 years. Sikubatia hata 10 minutes. Wacha 10 years. Sasa mimi kwa sababu Mungu alinipatia roho safi kama bamba. Sina roho prak. Nimesema before I leave you. Before I leave you Fikita. Ndio umenipatia miaka kidogo ya starehe na ingine kidogo ya pressure. So kwa hiyo ya starehe nimesema sitakuwa kuachuka pule. Vile sitakuachuka pule nimekuleta hapa. Hapa inaitwa Kimarati. Sema Kimarati. Kimalat. Kimarati. Kitengera 2 kilometers from Kitengera. Kwa Tama Kirodi. Hapa hii samba nimekununulia samba moja ya 40x60 my husband. 40x60 nimekunulia samba saisi because sitaki uteseke. Nataka kukuachuka kama nimekuachia kakitu angarau usikuche kunifuatanga, sijui tufuatane nini. Just to appreciate you for the few years unachukua hata mimi nikagaidi frani, kiprani. Kwa hivyo ile mateso kidogo nimekupatia na kukuachukia samba. 40x60 hapa Kimarati. 2 km umeona fili tumekucha karibu. Iko na stima, iko na maji, iko na ready title na pesa nimelipa. Nimekulipia 750,000. Unasikia? Mimi plot. Hii plot nimekulipia 750,000. Umenunua wapi? Nimenunua comfort homes. Na uchue ni file stack unaleta sida. Wakupaka na payment plan ya 6 months. Ukilipa ite unapiga fence na unaanza kushughulikia samba yako. 6 months unapewa 600 kulipa 750. Lakini mimi kwa sababu ya ile mapenzi kidogo nilikuwa nimepaki nayo. Nimetoa cash money 750. Na title deed tunaenda kuchukua kwa ofisi. Lakini rasima tuwachukanie hapa. Nimekuachia mali samba, ukitaka leta kwa sichana mkae hapa uto tudelira twako. Ukitaka leta familia yako, ukitaka usa hii samba ufanye kile unataka kufanya. So long as leave my park alone. Nyaboke mimi hata kama umenunulia plot ndio uniwache sasa ni shingi hapa mimi siwezi kuacha. Siwezi kuacha Nyaboke. Rasimu nikuachuke. Na kama utaki plot nitaichukua bado kwa sababu china sichapeana. So you decide kama unataka kuachukwa na kakitu ama unataka kuachukwa na kakitu. Unataka kuachukwa with something or with nothing because if you remain with me I will pray you, I will cheat on you. Hakuna vile wanaume watakuwa na mapesa hapo nje mimi nafagiriwa na mtu ambaye ananisiphon kila kitu. Nyaboke, I'm not after material things. Hata kama umenunulia plot 750,000 na umesema watu wa comfort homes at 2 kilometers kutoka Kitengela. Mimi sitaki mimi nakutaka wewe. Sikutaki. Nimesema sikutaki. Asa kuku. Sikutaki Fikita kaki. Umenichokesa. Nkupe nye kunakaa tu kwa wandosi sasa na mimi sitakuwa hata nikiishi huku. Ndio kwa mana nimekuleta kwa udosini. Nitakuwa naishi huku bila kakitu.
Kakitu utachipanga. Kakitu tayari nimekupatia 750 hapa. Nimekuambia kutaka kuuse. Hapa ni rich people. Rich people only wanakaa. Sasa rich and ailipipua. Sasa wewe mbona usitaki kufungua kiri yako? All the days of your life ni kuralia akili, akili yako imekuwa kabati ya vyombo. Sikuachi. Sikuachi. Utaniguachuka. Yeah. Na nakwambia usikanyage kwangu. Usikanyage. Unanunia plot na unipei pesa ya kujenga. Fikiria niko eh? Unasikia? Akili una akili ulinyimwa ukapewa mapana mistake. Mistake, mistake plot mimi. Usijaribu kunifuata. Nimesema usikuche kwangu. Mimi nitaka kuenda kuishi na wewe. Sisi na wewe Fikita. Ploti mimi sitaki, mimi nitakutaka kwa maisha yangu. Sitaki ploti. Hii ploti, wacha itakaa na mimi kwa china yangu na kwangu usikanyage. Kwangu utakanyaga, utapata gaidi ingine kubwa itakutaka kama jawa. Kwako, anaweza mtoe na buldosa, mimi niko tu na wewe. Buldosa ndio itakutoa. Eh? Jaribu kunifuata ukienda kwangu. Nimekwambia usinifuate. Mimi niko na wewe. Hakuna. Ah, unanunulia maploti hapa mimi I'm after your heart. Ukiwaje kuwajika. Unasikia? Kuwajika. Hati kini. Ah, gani? Sina hati. Sasa tumalize. Sina hati. Ah, sawa. Hati sina. Ah. Sasa. Ah, excuse. Ah, hata ndio hiyo. Sasa boss. Ah, mzuri sana. Asante. Hata nimekutana na wewe, nimalisana na Venato. Kuna mtu ananisumbua hapa. Mwelekeze. Excuse, nilikuwa na nyinyi kwa ofisi. Yes. Mwelekeze hapa. My name is Eric Buire, property advisor Comfort Homes. Nani came, na akachukua plot hapo na kalipa cash. Yes. Umesikia? Yes. Amua kama unataka plot ama unataka ku walk alone. Yes, na plot zenyewe ziko na title na ziko genuine. Uh-huh. The area inaitwa Kimalat. Kimalat is the fastest growing middle class estate in Kitengela. Mwambie ni watu wako na pesa. Yes. Watu nyako na pesa vile amesema ni middle class estate. Hata hizo manyumba umeziona ukikuja. Those are big houses. Huko kuna security, kuna maji na kuna stima. So ukikuja Kitengela unakuja Kimalat. Watoto wanaishi Kitengela na wanaishi Kimalat. Hao sio nini. So I'll make a very good decision. That one I can tell you. Ukae mtu wa bana. Unajua amenunulia ploti na ni pipi yanga hapa aniwache. Kama ni plot hizi kukuacha kwa sababu unajua hiyo ni vote of confidence. Ukiangalia hiyo maendeleo inakuja Kitengela saa hizi. Tafadhali. Express road. Mambo ya bedroom. Watu wanakuja huko. Yes. Mambo ya bedroom unapatia kuacha kutengea. Hata hata kama uniheshimu siheshimu yeye anaongea. Unaona express road ina uhuru na tujengea imefanya watu wengi unaona referrals tunapata za Kitengela na Kimalat to be specific. So huko ndio kumekuwa na migration. Alafu unajua Kitengela iko metropolitan. Waluya kama sisi wajaluo wa Kisii wameja huku Kitengela, Kikuyus, Masais wako huku kila mtu. So hii area Nyaboke amekufanyia kitu mzuri sana. Si unaona ile reli inapita pale? Ukisikia uchigwesi, angoja pale reli itapita juu yako, utanisumbua. Asante. Sawa, so, thank you. Yes, karibu. Nitafikiria kama nitakupa property ama hapana hata kama ameshanunua. Karibu sana. Wende.